Habari za mdau, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John. Nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Uraia na Maadili la darasa la 5. Tutaangalia muundo wa uongozi wa serikali. Serikali ni muhimili mkuu katika viwango tofauti na ina mamlaka kutoa sera na maamuzi muhimu ya maendeleo. Kwamba hii serikali ndio muhimili ambao unatumika kuweza kuongoza jamii au kuweza kuongoza sehemu fulani. Kwa hiyo kama unatumika kuongoza jamii au sehemu fulani, inakuwa na muhimili yake ambayo inatumika katika kuweza kuongoza. Inakuwa na taratibu zake ambazo zinatumika katika kuweza kuongoza. Uongozi katika serikali ni mamlaka iliyoundwa kisheria kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba uongozi katika serikali ni mamlaka ambayo imeundwa kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uongozi wa serikali nchini Tanzania unaanzia ngazi ya chini ya kitongoji hadi ngazi ya kitaifa. Katika serikali yetu tunaambiwa kwamba uongozi unaanzia ngazi ya chini ambayo ni ngazi ya kitongoji hadi kufikia ngazi ya taifa, kwamba uongozi unatoka chini mpaka ufikia juu. Kwa ngazi ya kwanza kabisa ni kitongoji, ngazi ya kitaenda hadi ngazi ya kitaifa. Muundo wa uongozi katika ngazi ya kata. Kata ni eneo la kiutawala ambalo lina muunganiko wa vijiji kadhaa au mitaa. Tunaambiwa kwamba kata ni eneo la kiutawala ambalo lina muunganiko wa vijiji kadhaa au mtaa. Kwamba ili uweze kuwa na kata lazima kuwe na muunganiko wa vijiji au mitaa. Kwa hiyo mitaa inavyoungana tunasema kwamba hiyo ndio kata. Kata hupatikana katika maeneo ya mjini na au vijijini. Kwa hiyo kata tunaambiwa kwamba inapatikana katika maeneo ya mjini au vijijini. Serikali ya kata imeundwa na vyombo vikuu viwili. Tunaomba hii serikali ya kata ambayo imeundwa na vyombo vikuu viwili. Chombo cha kwanza, kamati ya maendeleo ya kata. Kamati ya maendeleo ya kata, WDC. Chombo cha pili, baraza la kata. Kwa hivyo ndio vyombo viwili ambavyo vinaunda kata. Mahakama ya mwanzo inashughulisha kutatua migogoro midogo midogo katika wadi au kata. Kwamba hii mahakama ya mwanzo inashughulisha kutatua migogoro midogo katika kata. Inajumuisha mwenyekiti. Hiyo kata inajumuisha mwenyekiti, katibu wa baraza la wadi na viongozi wengine wanne hadi nane. Kwamba hii kata inakuwa inajumlisha mwenyekiti, katibu wa baraza la wadi na viongozi wanne hadi nane. Viongozi wa serikali ya wadi wanaongoza wananchi katika kata zao. Kwamba hao viongozi wa serikali za wadi wanaongoza wananchi katika kata zao. Kila kiongozi anaongoza katika kata yake. Viongozi wa serikali ya wadi wanaongoza wananchi katika ngazi katika kata ni pamoja na afuatayo. Sasa tuweze kuangalia viongozi wa serikali katika ngazi zao. Namba moja, kuna diwani. Diwani kiongozi huyu huchaguliwa na wananchi katika uchaguzi mkuu kila baada ya miaka mitano. Kwamba tunagundua kwamba diwani anachaguliwa kila baada ya miaka mitano. Unaofanya kwa uchaguzi na diwani anaweza kuchaguliwa. Kwa hiyo kata maalumu itampendekeza diwani wake kupitia chama chake ambacho kimetengwa ili aweze kuchaguliwa, anapigiwa kura na kuweza kuchaguliwa. Afisa mtendaji wa kata, afisa huyu huwajibika kwa majukumu yake. Kwa hiyo tunagundua kwamba afisa mtendaji wa kata huwajibika katika kata. Na yeye ni mfanyakazi wa serikali. Huyu afisa mtendaji wa kata anakuwa ni mfanyakazi wa serikali na wajibika majukumu yake yote katika kata. Kawaida afisa huyu ni katibu wa mikutano yote ya kata. Kwa hiyo afisa mtendaji kata ndo anakuwa katibu wa mikutano yote katika kata. Huyu afisa mtendaji kata. Uchaguzi. Yeye wajibika kwa shughuli zote za uchaguzi kwenye kata. Huyu afisa mtendaji kata ndo anakuwa vile vile anaweza kuwajibika na shughuli zote za uchaguzi katika kata. Afisa huyu anawakilisha mkurugenzi mtendaji wa wilaya. Kwamba huyu afisa mtendaji yeye anamwakilisha afisa mkurugenzi wa mtendaji wa wilaya. Na yeye wajibika kwa huduma za kijamii zinazotolewa katika kata. Na vile vile yeye huweza kuwajibika katika huduma za kijamii zinazotolewa katika kata. Kuna aina nne za viongozi katika kata. Kwamba katika kata wanapatikana viongozi wa aina nne. Kiongozi wa kwanza, diwani na diwani wa viti maalum. Kiongozi wa pili, afisa mtendaji kata. Kiongozi wa tatu, wakuu wa idara kama biashara, elimu na kilimo. Kiongozi wa nne,
wenye viti wa vijiji na wenye viti wa mitaa. Sasa tunaweza kuangalia muundo wa serikali ya kata. Muundo wa serikali ya kata kwanza inaongozwa na diwani wa kata na viti maalum. Kabisa kabisa juu inaongozwa diwani wa kata na viti maalum. Anayefuatia ni ofisa mtendaji. Ofisa mtendaji. Baada hapo anakuja wakuu wa idara za serikali. Mfano idara hizo ni idara ya elimu, biashara, afya, kilimo, maendeleo na maliasili. Baada hapo anakuja wenye viti wa vitongoji na mitaa. Baada ya hapo inafuatiwa na wananchi. Kwa hiyo tumeona muundo wa serikali ya kata au serikali ya kata. Kazi na wajibu wa viongozi wa kata. Sasa tunaweza kuangalia kuna kazi gani au wajibu gani wa viongozi wa kata. Moja, wanahimiza raia kushiriki kikamilifu katika shughuli zao za maendeleo. Kwa hiyo wanakuwa wanahamasisha raia waweze kushiriki katika shughuli za kimaendeleo. Mfano kujitolea shughuli mbalimbali katika jamii. Namba mbili, husimamia na kutekeleza sera na mipango ya serikali katika kata, vijiji na ngazi ya vitongoji. Kwa hiyo vile vile wana kazi ya kusimamia na kutekeleza mipango ya serikali. Ile mipango yote ambayo inatolewa na serikali kutoka ngazi ya taifa, wao ndio wana jukumu la kusimamia katika vitongoji vyao. Tatu, wana jukumu la kiongozi kupata suluhisho la shida na changamoto mbalimbali zinazowakabili raia wao. Vile vile wana jukumu la kuweza kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili raia wao kupitia serikali. Kwa hiyo wanatumika kama njia ya kuweza kuhakikisha zile tatizo. Nne, kufuatilia utekelezaji na maagizo mbalimbali kutoka mamlaka ya ngazi ya juu. Kwa hiyo matekelezo au maagizo yanayotoka katika ngazi ya juu, hawa wana jukumu la kusimamia. Sasa tunaweza kuangalia majukumu yanayofanywa na diwani na viongozi wa kata. Tuanze na diwani. Moja, mwakilishi wa wananchi katika mikutano yote ya kata wilayani. Kwamba huyu diwani ndio mwakilishi wa wananchi katika mikutano yote ambayo inafanywa wilayani. Anaenda kuwakilisha wananchi. Mbili, ni mwenyekiti wa mikutano mbalimbali inayofanywa katika kata na kiongozi wa juu zaidi kisiasa. Hata hivyo, kwamba pale katika kata inapotokea mikutano mikubwa, viongozi wa siasa, yeye ndio anakuwa mwenyekiti kwa sababu ndio akawa katika eneo hilo. Kwa hiyo ndio anakuwa mwenyekiti au anatumika uwezo kuongoza katika hiyo mikutano. Si ushirikiana na maafisa wakuu katika kata katika kuendesha miradi mbalimbali na shughuli. Kwa hiyo vile vile anashirikiana na viongozi mbalimbali katika kuweza kuongoza miradi na shughuli mbalimbali. D, utoa ushauri kwa mbunge kuhusu masuala ya kimaendeleo katika kata. Vile vile diwani ana jukumu au kazi yake ni kuweza kutoa ushauri kwa mbunge ni namna gani wanaweza kuendesha maendeleo katika kata. Sasa tuangalie majukumu ya diwani wa kiti maalum. Moja, ni diwani ambaye huchaguliwa katika mkutano mkuu wa chama cha siasa. Tuombe huyu diwani anachaguliwa katika mkutano mkuu wa chama cha siasa. Wananchi wa kamati ya maendeleo ya kata kushirikiana na diwani aliyechaguliwa katika kutambua changamoto na majukumu ya kata. Kwa hiyo tunaambiwa huyu diwani wa viti maalum anashirikiana na wananchi katika kutambua changamoto mbalimbali ambazo zinagumba katika majukumu ya kata. Tatu, mjumbe wa baraza la manispaa ya wilaya husika. Kwamba huyu ni mjumbe wa baraza la manispaa la wilaya husika ambaye anawakilisha watu au anawakilisha jamii yake katika baraza husika. Tuangalie cheo kingine, afisa mtendaji wa kata. Kuratibu shughuli za maendeleo katika kata. Afisa mtendaji ana jukumu la kuweza kuratibu shughuli mbalimbali za maendeleo katika kata. Mbili, kutumika kama katibu wa mikutano ya serikali ya kata. Kwa hiyo ndio anakuwa katibu katika mikutano ya serikali ya kata. Tatu, kuwakilisha mkurugenzi mtendaji wa wilaya katika ngazi ya kata. Kumwakilisha mkurugenzi katika ngazi ya kata. Nne, kudumisha amani na usalama katika kata. Kuweza kudumisha amani na usalama katika kata. Tuangalie majukumu ya afisa elimu wa kata. Kuwajibika kwa masuala yote yanayohusiana na elimu ya msingi, sekondari na elimu ya watu wazima. Huyu anawajibika na masuala yote ya kielimu katika kata yake. Mbili, kiunga kati ya shule za kata na idara ya elimu wilayani au halmashauri. Kwa maana ndo anakuwa kiunganishi kati ya elimu za kata na idara zote za halmashauri katika swala la elimu. Tatu, kueleza
maagizo na majukumu yote katika ngazi ya juu ya serikali ya afisa ya elimu jamii wakata, kwamba yeye anakuwa anatekeleza ile mipango yote ambayo itakuwa imeelezwa na ngazi ya juu ya serikali kuhusiana na masuala yote ya kielimu. Tuone afisa maendeleo jamii wakata. Moja, kusimamia na kuratibu shughuli za maendeleo katika kata. Yeye ana jukumu la kuweza kusimamia na kuendelea kuratibu maendeleo ya shughuli katika ngazi ya kata. Mbili, kutoa elimu zidi ya imani za jadi. Vile vile anahusika kutoa elimu zidi ya elimu za jadi zinazoweza kuzuia maendeleo ya jamii. Tatu, kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa lishe bora na utunzaji wa mazingira katika kata. Kwa anaelimisha wananchi juu ya lishe bora na utunzaji wa mazingira katika kata. Tuone muundo wa serikali ya wilaya. Muundo wa uongozi katika wilaya umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza serikali ya wilaya, sehemu ya pili halmashauri ya wilaya. Serikali ya wilaya inawakilisha serikali kuu, wakati halmashauri ya wilaya inawakilisha serikali za mitaa. Halmashauri ya wilaya inatumika kuwakilisha halmashauri za mikoa na serikali ya wilaya huwakilisha serikali kuu. Serikali ya wilaya inajumlisha wakuu wa wilaya, katibu tawala wa wilaya, maafisa tarafa. Kamishna wa wilaya na katibu tawala wa wilaya kawaida huteuliwa na rais. Muundo wa serikali ya wilaya. Kwa mbele yetu hapo kuna muundo wa serikali ya wilaya, tuone huu muundo upoje na nani anaongoza. Katika huu muundo wa serikali ya wilaya, namba moja kabisa ni mkuu wa wilaya. Namba mbili, afisa. Namba mbili, halmashauri ya wilaya. Namba tatu, kamati ya ushauri ya wilaya. Namba nne, katibu tawala wa wilaya. Namba tano, ofisa utumishi wa wilaya. Namba sita, mhasibu wa wilaya. Namba saba, ofisa tarafa. Kwa huo ni muundo wa serikali ya wilaya. Tuanze kuangalia mmoja mmoja, ambao tunaanza na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya anachaguliwa kama kiongozi wa juu wa kisiasa katika wilaya hiyo. Kwamba mkuu wa wilaya ndo anakuwa kiongozi wa juu wa kisiasa katika serikali hiyo au katika wilaya hiyo. Kiongozi huyo anamsaidia mkuu wa mkoa katika kuwezesha shughuli za halmashauri ya wilaya. Kwamba huyu kiongozi yeye anatumika kumwakilisha mkuu wa mkoa katika shughuli mbalimbali za wilaya. Mkuu wa wilaya ndiyo kiongozi wa juu katika wilaya, anateuliwa na rais na anaapishwa na kamishna wa mkoa ambaye anafanya kazi kwa niaba ya rais. Kwamba huyu anachaguliwa na rais, lakini anaapishwa na mkuu wa mkoa, ambaye mkuu wa mkoa yeye anakuwa anamwakilisha rais. Mkuu wa wilaya ana majukumu yafuatayo. Tuanze kuangalia sasa majukumu ya mkuu wa wilaya. Moja, kuhakikisha amani na usalama ndani ya wilaya yake. Kuwa anasimamia amani na usalama ndani ya wilaya yake. Mbili, kuwakilisha wilaya katika kamati ya ushauri wa mkoa. Anaweza kuiwakilisha wilaya katika kamati ya ushauri wa mkoa. Tatu, kutumika kama mwenyekiti wa kamati kadha zilizoundwa ndani ya wilaya. Yeye anatumika kama mwenyekiti wa kamati zilizoundwa ndani ya wilaya. Nne, kuwa mshauri wa ndoa. Anashughulika na kuweza kutoa ushauri wa ndoa ndani ya wilaya. Tano, usaidia serikali za mitaa kutekeleza majukumu yake kisheria. Kuweza kusaidia serikali za mitaa kutekeleza majukumu yake kisheria. Tuone sasa majukumu mengine, tuone nini uongozi mwingine. Kamati ya ushauri wa wilaya. Kamati ya ushauri wa wilaya inawajibika kwa uamuzi yaliyotolewa kwa maendeleo ya wilaya. Kwamba hii inakuwa inawajibika pale maamuzi yametolewa kuhusiana na maendeleo ya wilaya. Hukutana mara mbili kwa mwaka. Kwamba hii kamati inakutana mara mbili kwa mwaka. Katika kila mwaka wanakutana mara mbili na kuweza kujadili mambo ya maendeleo ya wilaya. Kamati hii inajumuisha washiriki wafuatayo: mkuu wa wilaya ambaye kwa kawaida ni mwenyekiti, katibu tawala wa wilaya ambaye ndio katibu wa kamati zote, wabunge wote wa ndani ya wilaya, wenye viti wote wa halmashauri ya wilaya, viongozi wa vyama vya siasa wilayani, wataalamu kutoka kamati tofauti tofauti za wilaya, pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo ndio ilikuwa kamati inayojumuisha washiriki wafuatao. Kamati ya ushauri wa wilaya ndio hiyo ilikuwa tumetaja hapo viongozi ambao wanajumuisha katika hiyo kamati. Viongozi wapo sita hao. Tuone katibu tawala wa wilaya. Huyu katibu tawala tuangalie na tuone majukumu yake. Katibu tawala wa wilaya ameteuliwa na rais. Jukumu lake ni kumshauri mkuu wa wilaya kuhusu masuala ya amani na usalama na kuandaa maadhimio ya kitaifa na hafla. Huyu katibu tawala
yeye anaweza pale kumshauri mkuu wa wilaya kuhusu masuala ya amani na usalama ndani ya taifa wilaya, na vile vile kuandaa hafla sherehe mbalimbali za kitaifa zinazofanyika ndani ya wilaya. Katibu tawala wa wilaya, kiongozi wa kiutawala katika ngazi ya wilaya, anatayarisha itifaki na bajeti ya wilaya na anaratibu majanga yanayotokea wilayani. Kwa hiyo anatayarisha bajeti ya wilaya na vile vile ana jukumu la kuweza kuwakilisha majanga yote yanayotokea wilayani. Tuone afisa wa idara. Afisa wa tarafa anahusika na majukumu ya serikali kuu na serikali za mitaa katika mgawanyiko wake. Kwa hiyo afisa idara yeye anahusika na majukumu ya serikali kuu na serikali za mitaa katika mgawanyo wake. Moja, anawajibika kwa serikali kuu ambayo ni katibu tawala wa wilaya, na kwa serikali za mitaa ambayo ni mkurugenzi mtendaji wa wilaya. Kwa hiyo tunaona kwamba anawajibika kwa serikali kuu ambayo ni mtendaji ambayo ni katibu tawala. Vile vile anawajibika katika serikali za mitaa ambayo ni mkurugenzi mtendaji wa wilaya. B, kuangalia utendaji wa maafisa wakuu wa kata, kijiji, mtaa katika wilaya yake. Kwa hiyo anaweza kusimamia wale watendaji katika wilaya yake. Vile vile anashauri juu ya mipango ya maendeleo katika tarafa yake. Anashauri, yeye ndo anakuwa mshauri wa mipango ya maendeleo katika tarafa. Vile vile anakuwa mfanyakazi wa serikali ya wilaya. Uongozi, tuangalie sasa uongozi wa halmashauri ya wilaya, mji au manispaa. Halmashauri za wilaya, halmashauri za mji, au halmashauri za manispaa zinajadili mipango ya maendeleo katika mamlaka yao. Halmashauri hizi zinaandaa utekelezaji wa miradi katika ngazi ya vitongoji, vijiji na kata na wilaya. Baraza la wilaya lina vyombo vifuatavyo. Sasa tuangalie vyombo ambavyo vinaundwa baraza la wilaya. Baraza la maadili la halmashauri. Kwa hiyo kuna baraza la madiwani la halmashauri. Baraza la madiwani ni chombo cha juu saidi cha uongozi. Hili baraza la madiwani ndio chombo cha juu cha uongozi wilayani au jijini au manispaa. Linajumuisha madiwani waliochaguliwa kutoka katika kila kata na wale walioteuliwa kama madiwani wa viti maalum. Kwa maana linajumuisha madiwani wote ambao wametoka kila kata na wale madiwani ambao wameteuliwa wa viti maalum. Mkutano wa baraza la madiwani unaongozwa na mwenyekiti wa baraza husika. Kiongozi huyu kwa kawaida huchaguliwa katika kamati kata ya madiwani na baraza husika. Tuangalie mwingine, mkurugenzi mtendaji wa wilaya. Kawaida ni katibu wa mkutano wa madiwani. Huyu mkurugenzi mtendaji wa wilaya anakuwa yeye ndio katibu wa mkutano wote ya madiwani. Kazi za baraza la madiwani: kuunda sheria na kanuni kwa kuzingatia mazingira ya halmashauri. Kwa kazi ya madiwani yeye kuweza kuunda sheria na kanuni kwa kuzingatia halmashauri husika. Namba mbili, wanawajibika kwa bajeti ya fedha ya wilaya ili jiji. Kuwajibika katika bajeti ya wilaya, jiji au baraza la manispaa kuhakikisha kuwa wananchi ndani ya baraza hupata huduma za kijamii kama vile huduma za afya, umeme, maji, usafiri na elimu. Kwa hiyo anahakikisha kwamba hao wanaandaa bajeti ya wilaya ambayo itatumika na kila wananchi wanaweza kupata huduma zao, masuala anuai ya maendeleo ya kijamii ya wilayani. Kwa hiyo vile vile anakuwa anashauri kuhusiana na maendeleo ya kijamii. Kamati tatu zilizosimama sasa tuone kamati za halmashauri ambazo zipo tatu. Kamati ya kwanza ni kamati ya fedha, kamati ya pili ni kamati ya utawala, na kamati ya tatu ni kamati ya kupanga. Akiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, masuala ya uchumi, kamati ya kimazingira na kamati ya elimu, afya na maji. Muundo wa uongozi wa serikali ya mkoa. Kwa sasa tunaweza kuangalia muundo wa uongozi wa serikali ya mkoa. Serikali ya mkoa ni chombo cha utekelezaji wa serikali za mitaa na serikali kuu ndani ya mkoa. Kwamba hii inawasilisha serikali za mitaa na serikali kuu ndani ya mkoa kupitia kamati ya maendeleo ya mkoa. Tuone muundo huo. Muundo wa kwanza kabisa unakuwa ni mkuu wa mkoa, wa pili katibu tawala wa mkoa, wa tatu wakuu wa sehemu vitengo kama habari na teknolojia, ununuzi kisheria, uhasibu na ukaguzi. Namba 4, idara za mipango kama vile kupanga na kuratibu afya,
na ustawi wa jamii, uchumi na sekta yenye tija ya elimu. Tano, idara zingine ni usimamizi na usimamizi wa rasilimali na usimamizi wa rasilimali watu. Usimamizi wa miundombinu na usimamizi wa serikali za mitaa. Tuanze kuona mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa huteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwakilishi katika mkoa husika. Kwa anapoteuliwa anakuwa kama mwakilishi wa rais katika mkoa husika. Usimamia shughuli zote katika mkoa. Kwa mkuu wa mkoa ana jukumu la kusimamia shughuli zote katika mkoa. Kamati ya ushauri wa mkoa. Hii ni kamati ya juu zaidi katika mkoa. Uhusika na kufanya maamuzi yote juu ya masuala tofauti ya kimaendeleo. Kwa hiyo anakuwa anafanya usimamizi juu ya masuala yote tofauti ya kimaendeleo. Kufanya mikutano mara mbili kwa mwaka ambayo itatambulika kiserikali, kisheria. Kwamba wana jukumu la kufanya mikutano mara mbili kwa mwaka ambayo itatambulika kisheria. Hii kamati ya mkoa inajumuisha viongozi wa mkoa kama vile mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa, wabunge wote katika mkoa huo na viongozi wa kisiasa. Tuone katibu tawala wa mkoa. Katibu tawala wa mkoa kazi yake kuratibu majukumu yote ya secretariat katika mkoa huo. Mbili, ni mshauri wa juu kwa mkuu wa mkoa juu ya kanuni na taratibu za kisheria za kuendesha shughuli za serikali za mtaa. Kwamba yeye ni mshauri mkuu wa juu juu ya kuendesha shughuli zote za serikali ya mtaa. Jukumu la kudhibiti pesa zilizotumwa kwa mkoa na zile zinazokusanywa katika vyanzo tofauti. Kwa ana jukumu la kuweza kudhibiti pesa zilizotumwa kwa mkoa na zile ambazo zimekusanywa kwa vyanzo tofauti tofauti. Kupokea na kuchambua takwimu na ripoti za utekelezaji kutoka kwa halmashauri tofauti tofauti na mashirika tofauti. Kwa ana jukumu la kuweza kupokea na kuchambua ripoti za utekelezaji kutoka kwa mashirika na halmashauri tofauti. Tuone mkaguzi wa ndani ya mkoa. Mkaguzi wa ndani ya mkoa anasimamia idara ya ukaguzi katika mkoa husika, kushirikiana na wakaguzi wengine katika mkoa kuunda na kutoa ripoti za ukaguzi juu ya ununuzi na matumizi ya serikali katika mkoa. Kwa hiyo anasimamia mambo yote ya ununuzi ndani ya mkoa. Tuone afisa ugavi mkuu. Afisa ugavi mkuu yeye ana kazi ya kusimamia ununuzi wa vitu vyote katika ofisi ya mkoa wa mkoa. Kwa hiyo afisa ugavi mkuu yeye ndio anasimamia manunuzi yote ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Kuandaa na kutoa ripoti juu ya mchakato wa ununuzi wa afisa wa serikali ya mkoa. Kwa hiyo anakuwa anaandaa ripoti zote kuhusiana na afisa manunuzi wa serikali ya mkoa. Tuangalie cheo kingine ambacho ni mganga mfawizi wa mkoa. Yeye mganga mfawizi wa mkoa anahakikisha kuwa sera ya afya na masuala yanayohusiana na ustawi wa jamii yanatekelezwa. Kwamba anasimamia mambo yote ya sera ya afya na ustawi wa jamii kwamba yanatekelezwa katika mkoa. Ushirikiana na madaktari wa wilaya. Yeye ushirikiana na madaktari wa wilaya wa matabibu. Kwa hiyo wale madaktari ambao wa wilaya wa matibabu wanaweza kushirikiana nao vyema katika utekelezaji wa masuala ya afya katika wilaya. Humshauri mkuu wa mkoa juu ya masuala ya afya na ustawi wa jamii. Kwa hiyo vile vile anakuwa anamshauri mkuu wa mkoa juu ya masuala ya afya na ustawi wa jamii. Tuanze kuangalia mwingine, mhasibu wa mkoa. Mhasibu wa mkoa ana majukumu gani? Mhasibu wa mkoa udhibiti masuala ya fedha katika mkoa. Kwamba yeye anadhibiti masuala ya fedha katika mkoa. Kuandaa na kutoa ripoti za kifedha kwa serikali katika mkoa. Vile vile ana majukumu ya kuandaa ripoti ya kifedha kwa serikali katika mkoa. Tuangalie mtu mwingine ambaye ni afisa elimu wa mkoa. Kwa afisa elimu wa mkoa yeye ana majukumu ya kuweza kuratibu mambo yote ya kielimu yanayohusiana na swala zima la kimkoa. Anasimamia mitihani ya kitaifa na mitihani ya elimu ya watu wazima katika mkoa. Huyo anakuwa ni afisa elimu wa mkoa. Tuangalie kamanda wa polisi wa mkoa. Ni kamanda wa jeshi la polisi katika mkoa husika. Ushirikiana na vikosi vingine kulinda na kutoa usalama kwa raia. Kwa hiyo ana kazi kubwa ya kuweza kulinda usalama kwa raia pamoja na mali zake. Tuone sasa umuhimu wa muundo wa uongozi wa mkoa. Je, huu muundo wa uongozi wa mkoa una umuhimu gani? Namba moja, usaidia kujua majukumu ya serikali na majukumu ya viongozi. Kwa hiyo inasaidia kujua kwamba majukumu yapi ya serikali na majukumu gani ya viongozi. Vile vile inatusaidia kujua nani anawajibika kwa nini. Kwamba ni nani anawajibika kwa nani.
Kwa maana tunajua kwamba kiongozi fulani anaajibika katika sehemu fulani na kiongozi fulani anaajibika katika sehemu fulani. Mbili, kurahisi, tatu, kurahisisha utekelezaji wa majukumu. Vile vile inasaidia katika kurahisishaji utekelezaji wa majukumu mbalimbali. Nne, inasaidia kuweka mipaka ya majukumu kati ya viongozi wa serikali. Vile vile inasaidia kuweka mipaka ya majukumu katika viongozi wa serikali. Tano, inafanya uwezekano wa kuthamini na kujua malengo katika sekta ya umma. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo cha muundo wa uongozi. Lakini kuna zoezi ambalo tutafanya ili kupima umeelewa nini kutokana na huu muundo wa mada yetu ya leo ya muundo wa uongozi. Zoezi lina jumla ya maswali matatu. Namba moja, andika umuhimu wa wananchi kutekeleza majukumu yao katika jamii. Namba mbili, andika majukumu ya kamanda wa polisi mkoa. Namba tatu, chora muundo wa serikali ya kata. Mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Asanteni kunisikiliza na kutazama pia.